Nia Jenny, mabuda na magirls wangu mkoaje. I hope mkopoa. So, karibuni kwa hii channel. Karibuni. Mstoe viatu. Ivo, tuvenye tu ingia. Karibu. We ingia, nini shida? Keti, sit, relax. Juice ama maji? Chai? Apana, we pewa juice. Pewa juice. Pewa juice. Keti, relax. The channel you've all been waiting for. Tuko hapa. Tutakuwa tukikula story. Yani unakula story, tumbo inafika huko venyume. You're so full, eh? Tuna have fun, tuna dance, tuna invite watu hapa, tuna have fun na wao. And all that, all in one kwa hii channel. Gani? Hii channel yetu. Na haina mambo mingi. Wewe ukisha click subscribe button, notification bell, ivo tu, iyo tu enough. You don't have to, labda sasa uvolunteer kulike, vitu kama hizo. But otherwise, ukisha subscribe, sherehe, tunafurahi sana. Unaona chini ya hii video, hapo tu, si uko mbali, si hapo tu, hapo parade, kitu ya S hapo, click yo kitu. Umeona kengele ina mabawa hivi? Click yo kengele ya dilete mabawa. That is how we do it. After hapo, sherehe. Asanteni. And let's go have fun.